Wewe unaenda wapi? Unatoroka ili uweje? Wakati mimi na yeye hatujamalizana. Mtoto wangu yuko wapi? Jude, hebu muache kwanza. Sasa hivi ana hasira sana. Kwa hiyo mimi ndio sina hasira? Sasa mkiwa hivi hamwezi kuelewana, akiwa tayari atakutafuta mwenyewe. Mtoto wangu yuko wapi? Jude, hebu nisikilize na kuheshimu. Usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Hebu tuondoke. Aondoki mtu hapa. Aondoki mtu hapa. Nitafanya tukio, dunia yote itanishangaa. Wewe unataka ukweli gani? Mimi nataka kujua mtoto wangu yuko wapi. I don't care kama si unajua ulishandanganya sijui mtoto sio kwako siku. Mimi sijali kama mtoto ni wa kwangu, nataka kujua mwanangu yuko wapi. Uniambie kitu. Unataka kujua ukweli, si ndio? Katika asilimia 10 ya wanaume Afrika hawana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Na wewe ni mmoja wapo. Bwana, chini mimi niko kazini, nini tena? Asi unadhani mimi nimekuja kufuata bia hapa? Mimi sijafuata bia hapa, sijaja kunywa pombe hapa mimi. Sasa kama huna haja ya bia, acha mimi nihudumie watu wengine, nini tatizo sasa? Hao wengine ndio wanaokudhalilisha wewe. Ndio watu wanaokukejeli wewe kila kukicha. Ndio unaenda kuwafuata wao. Mama una nini? Chini unaenda kunigombanisha na kibibi, si ndio eh? Hapana. Unaweza huyu, yani hutoweza kugombana na kibibi, hutoweza kufanya chochote kile kibaya. Unanielewa? Hapa hili eneo halikufai. Wewe unastahili kukaa sehemu kama hii. Mimi nitaenda kukaa na kibibi. Ngoja, unatakaje sasa? Unataka kibibi mimi anitoe mle ndani ili nikae ombaomba, si ndio? Hapana. Mimi sina maana hiyo. Maana yako? Mama, mimi nafahamu. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Utaki kunielewa? Wewe unakanyaga moto. Unatembea kwenye makaa ya moto mama. Hivi unanisaidia au unaniingiza kwenye shimo la moto chini? Eh? Sorry. Sawa. Peter. Peter. Ingiza kwenye moto mimi. Wewe ndio maga.